Ya hii leo tuanzie na kuhusiana na taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na katiba yao mpya, kabla hatujagusia kile kinachoendelea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Bwana, jana BMT Baraza la Michezo Tanzania walitoka hadharani na kuzungumza, kutoa ufafanuzi maendeleo ya katiba mpya ya Simba ambayo ilianza kupigiwa chapo toka mwaka 2017 kama sio 18. Bwana Bravius mpaka sasa bado hawajafikia kwa 100% kutengeneza ama kupata katiba mpya yenye mabadiliko. Jana walichokizungumza kutoka BMT Baraza la Michezo Tanzania kupitia msemaji wa BMT kwa maana ya ambaye pia jana alihusika kutoa taarifa hiyo. Bila shaka Neema Msita alifafanua vizuri. Alisema ya kwamba alizungumza kuhusiana na ufafanuzi ambao ulitolewa. By the way, nasema serikali kupitia Baraza la Michezo Tanzania BMT limeitaka Simba Sports Club kutumia katiba yao mpya iliyoidhinishwa Februari 18, 2026. Mabadiliko yaliyopo kwenye katiba mpya ya Simba Sports Club ni katiba mpya ya Simba Sports Club inaondoa neno mwekezaji na kutamkwa wawekezaji, ambapo katiba hiyo inasema wawekezaji wanapaswa kuwa 3 mpaka 5. Lakini kitu kingine ni muundo wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, inatokana na wajumbe 8 kutokea Simba Sports Club wenye 51% kwa maana ya wanachama, lakini pia na wajumbe 6 kutoka kwa wawekezaji ambao watamiliki 49% miongoni mwao. Moja ya ufafanuzi ambao waliutoa, mwenyekiti wa bodi atachaguliwa na wajumbe wa pande zote kwa kupitia kura na wajumbe wa bodi kwa majina au jina litakalopendekezwa na bodi na si kuteuliwa na mwenyekiti kama ambavyo ilivyokuwa awali ambapo walikuwa na mwenyekiti mmoja. Bwana, jana ametoa ufafanuzi huo. Kwanza, ufafanuzi huu umeupokeaje kwako wewe? Na imani kwamba Baraza la Michezo Tanzania kwa maana ya BMT lipo kwa ajili ya masuala kama haya. Wanachokihitaji kwenye soka la Tanzania ni kuona likiendelea, ni kuona taasisi husika hususan hivi vilabu vikiwa vinaendelea vizuri kwa maana ya kuendesha shughuli zao kwa utulivu pasina migongano. Ndio maana hata wao wanaruhusa pia ya kuingilia kati pale ambapo mambo yanaenda tofauti. Mtu anaweza kawa anajiuliza kwa nini BMT anaingilia kati masuala ya Simba. Ni kwa sababu klabu ya Simba ni miongoni mwa vilabu ama mwa taasisi ambazo Baraza la Michezo Tanzania linahusika kwa kiasi kikubwa katika kuendesha ama kusimamia baadhi ya shughuli ambazo zinatakiwa kuendelea. Kwa hiyo nafikiri amefafanua vizuri Neema Msita ambaye ni katibu wa BMT. By the way, amedumu kwa muda mrefu na amefanya kazi kwa weledi. Haya maswala si mara ya kwanza. Katiba ya Simba sio mara ya kwanza kuleta mgongano. Imekuwa ikileta mkanganyiko mara kwa mara. Inawezekana pia haya ambayo ameyatolea ufafanuzi wamekaa wakatafakari na wakaona, kwa sababu kinachofanyika kwa upande wa Simba inaonekana kinaenda tofauti na kile kilichoandikwa kwenye katiba. Ndio maana akatoka hadharani na kuweza kubainisha baadhi ya vipengele muhimu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuvifata kwenye katiba. Katiba inasema hautakiwi kusema mwekezaji, unapaswa useme wawekezaji, kwa sababu Mo anatumika kama kiongozi wa wale wawekezaji, lakini pembeni yake kuna wengine ambao wanawekeza pia kwenye hizo 49%. Kwa hiyo mimi nafikiri huo ufafanuzi uko vizuri kwenye hicho kipengele, lakini pia kwenye issue ya uchaguzi wa mwenyekiti wa bodi ni the same, kwa sababu wana uzuri hata slogan yao ya nguvu moja inajieleza kwamba
kinafanyika kwa ajili ya taasisi moja. Okay. Kwa hiyo tunapohitaji kuchagua kiongozi lazima wawakilishi kutoka upande mmoja, upande wa wawekezaji kama ambavyo katiba inaeleza kwa mujibu wa ufafanuzi, lakini pia wawakilishi kwa ajili ya wanachama. Nafikiri ameeleza hapo hata wale ambao wanahitajika. Wajumbe takriban 6. Wajumbe 8 ni kutoka kwa watu wenye 51% na wajumbe 6 kutoka kwa wawekezaji. Unaweza ukaona tofauti ni wawili tu, kama ambavyo utofauti pia ni 2% kutoka 49 mpaka 51. Kwa hiyo nafikiri ufafanuzi wa barua ambayo imeandikwa na BMT uko vizuri. Kinachofuata sasa ni Simba wenyewe kutathmini hilo, kuona je, mwenendo ambao wanaenda nao uko sawa na hiki ambacho kimefafanuliwa. Ukiangalia kwa hizi vurugu ama mkanganyiko ambao umekuwa ukitokea kwa siku za hivi karibuni, ni dhahiri kwamba walikuwa kinyume, yani wanavyoendesha ni tofauti, ni nje na katiba inavyotaka. Kwa hiyo nafikiri lengo la BMT ni kama hivyo, ni lengo zuri la kuwaweka sawa sahihi, yani wasikiuke kila ambacho kimeandikwa sahihi, waende kwenye kila ambacho kimeandikwa, kwa maana katiba kama inaeleza hivi, basi kwenye uratibu wa shughuli zenu lazima mwende kwenye mstari. Nafikiri ndio kitu muhimu ambacho kinaendelea kufanyika kwa upande wa Baraza la Michezo, kwa sababu na wao pia wanafurahi Simba ikiwa haina mkanganyiko kama huo, haina vurugu, haina tofauti za pande mbili, wanachama na wawekezaji. Mwisho wa siku watakuja kununiana, wanashindwa hata kuisafirisha timu, kuitoa sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya mchezo. Hii pia inaweza kumfanya sasa Mo kuwa na heshima kidogo, kwamba akaachana na zile dhana ambazo alikuwa anazungumza mara anatoka hadharani kupitia mitandao yake na kurasa zake za mitandao ya kijamii, akizungumza kwamba amewekeza sana Simba, mara anapata rosi, mara Simba ameinunua. Hii inaweza ikampunguzia kule kujiaminisha kwamba Simba ni yake pale ambapo wawekezaji watakuwa wengi. Hayo yanakuja kwenye makubaliano. Maana yake kama club wakati inakubaliana na hao wawekezaji ambao wapo kwenye hizo 49%, wao ndo wanajua kwenye ule mgawanyo kwamba nani anakubwa kuliko mwenzie, either ni Mo au ni wengine ambao wako pembeni, wao ndo wanajua. Kwa hiyo hicho ambacho umeniuliza nafikiri ni juu yake. Kama akihitaji kusema hivyo, maana yake atakuwa anakiuka katiba, kwa sababu hata hizo 49 sio kwamba ni za kwake peke yake. Unaona hapo zimeshagawanywa. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, nafikiri jana kama sio jana ni juzi, tulizungumza kuhusiana na kile walichompa Simba ndicho ambacho kinambeba na kinampa jeuri la kusema hayo, kwa sababu nje ya uwekezaji mmeshampa heshima nyingine. Kwa hiyo hana budi pia na yeye kufanya anachokiona ni bora kwa upande wake, lakini kufata mwongozo nafikiri ni bora zaidi kuliko hata hicho ambacho anakizungumza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho BMT walijaribu kufafanua kuhusiana na katiba ya Simba Sports Club ambayo inatajwa kuwa katiba ambayo inatajwa kwamba inapaswa Simba waende nayo. Hata hivyo alifafanua pia na kuzungumza kwamba ufafanuzi huo hautalenga katika kubadilisha kipengele chochote cha kikanuni, sheria wala sheria za miongozo iliyowekwa na serikali, kwamba hawatakiuka, kwamba ukiachana mabadiliko haya ambayo yatakuwepo, lakini bado hayatajikuta kwenye kukiuka zile sheria ambazo pia zimewekwa na serikali na vitu kama hivyo. Ngoja tusubiri tuone kipi ambacho kitaendelea. Katiba mpya ya Simba itaweza kukamilika na kwenda kwenye mzania ambao wengi wanatarajia kwamba Simba waende nao. Ni jambo la kusubiri na kuona. Je, Mo atakubali kupunguziwa 1% kwa upande wa Simba, kusigawana na wenzie? Jambo la kusubiri pia na kuona, lakini ufafanuzi wa awali uko namna hiyo kupitia Baraza la Michezo Tanzania. Bara sawa. Tukiachana taarifa hiyo, tugusie upande wa Simba kupitia ni